Mimi ni mwanamitindo, voice over artist, actress na pia ni mhitimu wa shahada ya mawasiliano ya umma na uandishi wa habari katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Umri wangu ni miaka 26. Ukiachilia mbali kazi zangu za sanaa, nafanya marketing na biashara ndogo ndogo. Naishi Kijitonyama na familia yangu. Napendelea kupika, kusafiri, kujifunza vitu mbalimbali, music na kuigiza. Kwa majina naitwa Godson Urio, ni Mchaga na miaka 25. Shughuli ninayofanya ni architect ama msanifu wa majengo. Mimi binafsi napenda vitu vingi, lakini vile muhimu kabisa huwa napenda kuchora nikiwa nyumbani, napenda kuangalia movie na napenda pia kucheza game. Nisikilize. Mimi ni mwanamila sina kaba. Natoa siri za ndani. Natoa siri za ndani. Hao wameficha. Mimi sinataka uje udumu. Sema. Nataka aje aondoke. Tunataka dumu. Unaambiwa bwana, ujue uzuri wa dagaa ile shombo. Unanielewa? Sasa mimi shombo yangu ndo hiyo. Bwana Godson Mungu alimjalia akapata watoto wawili. Lakini nao ni wa kiume. Kwa hapa mnatuletea vidume vitatu. Mwizi aingie. Mimi ni civil engineer. Nikiwa free napenda kutizama mpira, kucheza muziki na kutizama movie. Madem ndo maana kwa mimi nikaanza kumuita Gamzo Totozi. Wewe ni mtu wa madem? Zamani. Mwanangu ni bebe mwanangu ni bebe. Hivyo sababu. Mimi ni bouncer. Kwa majina naitwa Muhammad Saidi, ni mkazi wa Dar es Salaam, pia ni mwalimu wa mazoezi, wafupi ni trainer. Yaani katika moja ya kitu zake ambazo anataka amoe mwanamke asiwe na mtoto. Wow. Vipi kama unasoma chakula? Asanteni bwana. Lazima. Nilikuwa kosa kukuuliza swali hilo. Sasa mshasema mtaki mtoto, mimi nafanya nini hapa? Mbona utakasirika? I'm not here to waste my time. I'm sorry. Bye. Usiondoke. Niache. Subiri bwana. Niache mkono wangu. Subiri basi kidogo. Nimesema niachie. Hali ni ngumu. Kwani lazima? Mtaki basi kwa hili. Takasirika. Siamtaki mtoto nyinyi. Yaani, igelegele. Sherehe hiyo. Wewe nzuri sana. Mimi. Cheers kidogo. Toasty. Yeah. Ninapomwona Godson ana karibu sifa nyingi ninazohitaji kwa mwanaume mpaka naogopa. Nice kama I might fall in love. So unapendelea chakula gani ukiwa nyumbani? Mimi napenda kula wali maragi. Na ndizi Bukoba. So unapenda. Najua kupika vitu vingi. Lakini that's my favorite. Wali maragi na ndizi Bukoba. Ndizi na nyama. Abonye ndizi na nyama haifai. Unapenda nini? Unajua mimi Mchaga. So ndizi na nyama. Napenda ndizi nyama. Mimi napenda nyama wewe. Na vitu vyote. Hata mimi nilikuwa natamani kupata mwanaume mwenye mtoto kwa sababu nahisi atanielewa zaidi. Hata kwa akinijia tukigombana, wewe kwanza ulikuwa na mtoto. Niko tayari kumpeleka Moshi. Yaani hata akikubali leo tunapanda Meridiani chap tuko zetu Moshi, tunafunga ruhusa pale Kichobini, tukirudi Dar ni Mr na Mrs tumemaliza shughuli. Natamani tupige hata picha lakini naomba kwanza nipate namba yako. Sibado tupo jamani. Kabla tujiendelea sana. Kwani unahisi nitaibiwa hapa niondoke? Unaweza kuchukua. Na nashawishika na maneno yake na jinsi anavyopresent kwangu kwa sababu amenishangaza alivyosema kwamba yuko tayari kunipeleka kwao.